Kila sekunde, kila tukio, tunakufikishia kila kilicho muhimu kwa jicho la ukweli. Ndani ya Kishki TV, mtazamo mpya wa habari kwenye rada. Mtazamaji wa Kishki TV, tupo hapa katika eneo la Mwembe Yanga, Temeke, jijini Dar es Salaam, na usiku wa hii leo ni mvua zimenyesha katika baadhi ya maeneo la jiji la Dar es Salaam, na eneo hili la Temeke likiwa ni miongoni mwao, ambapo katika eneo hili kuna tukio ambalo limetokea la kijana mmoja ambaye ana umri kati ya miaka 37 hadi 40 akiwa amekutwa mwili wake hapa akiwa amefariki katika mtaro huu, na ikisemekana ya kuwa ni kutokana na mvua ambayo ilinyesha jana, na alikuwa akitaka kuvuka katika eneo la kule mbele ambapo mtaro ukiwa ni mkubwa. Baada ya hapo alishindwa na hatimaye akadumbukia katika mtaro huo na ukamsomba hadi kuja kufikia katika kizuizi hiki, na ndipo hapo ambapo mwili wake ulikutwa. Kisha baada ya hapo wananchi pamoja na serikali ya mtaa huu walipata nafasi ya kuzungumzia tukio hili kwa namna ambavyo lilivyotokea. Huyu bwana mimi namfahamu muda mrefu, ni rafiki yetu, kijana mwenzetu hapa mtaani, na tumeishi naye vizuri, na shughuli zake ni kubwa, ni za ufundi. Na hizi taarifa nimezisikia mimi asubuhi hii kufika maeneo haya, na kuna watu nimewakuta kule juu wananiambia bwana kuna msiba, kijana mmoja amefariki hapo bondeni Mwembe Yanga. Katika kurudi nyumbani kwa bahati mbaya ameteleza, ameingia katika mfereji, na kutokana na hali ya pombe ilikuwa nyingi, alikuwa na msaada wa watu, ndicho kilichomtokea. Kio mvua inaanza saa sita kasorobo hivi, sababu serikali mfereji ni mfupi sana, mfereji ni mfupi, kwa serikali baba hii wanaisahau, baba hii mbovu, mfereji ni mfupi, kwa mtu ukipita usiku ajui apite wapi. Miundombinu ni mbovu, miundombinu ya nchi hii unatendea kipande cha Mwembe Yanga ndi shida, miundombinu ni mbovu, serikali waangalie baba Mwembe Yanga. Kwa mitaro njia sehemu husika ipo, na mitaro tunasema kwa sababu lazima iwe mikubwa kutokana na toa maji mbali, maji yanatokea Yombo kwa kuja huku. Kwa hiyo kwa mitaro kusema kwa kama mguu wa uzami itakuwa sio kweli kuleta maji huku, itakuwa bado maji inaleta mafuriko katika mitaa. Umepaona hapa kwenye chikishimo hicho? Yeah. Nasikia alilewa, baada ya pombe kumzidi kaja kaluka hapo aende zake kupanda pikipiki za kilakala bajaji zile, kashindwa kuruka hapo, kaingia kapiga kichwa, ndo kama unavyojua tena mauti ukamkuta. Sergeant Maila ni mkuu wa kikosi cha uokozi majini kutokea katika jeshi la zimamoto na uokozi, na pia anazungumzia tukio hili, lakini pia akitoa tahadhari kwa wananchi kuchukua katika kipindi hiki ambacho ni msimu wa mvua, hususan katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya nchi ya Tanzania. Muda wa saa 1:20 tulipata tukio la mwokozi maeneo ya Mwembe Yanga. Kwa hiyo tukatoka kituoni kuja kwenye eneo la tukio. Tumefika tumekuta kuna mwili ambao ulikuwa kwenye mtaro wa maji. Kutokana na mvua za jana uliweza kumsomba. Na kufika eneo hilo hapo kulikuwa kuna kizuizi, kwa hiyo akawa amekwama. Kwa hiyo ule mwili tumeutoa. Tulipotoa tukakabidhi jeshi la polisi ambao wamekuja, tukakabidhi mwili kwa ajili ya hatua zingine ziweze kuendelea. Na shauri wananchi waweze kuchukua tahadhari sana kipindi hiki cha mvua. Wasiweze kujaribu kuvuka kipindi cha hawana uwezo wa kuweza kusurvive kwenye maji. Na wasipime maji kwa kutumia mguu. Maji yapimwe kwa kutumia mguu. Wachukue tahadhari hiyo. Pia wananchi watupe taarifa kupitia namba yetu ya dharura ambayo ni 114, yani 114. Hii namba inapatikana ni masaa 24. Kutokea hapa katika eneo la Temeke Mwembe Yanga, mimi ni Khalid Omar na mwenzangu ni Abdul Karim Abdurrahman akiwa katika upande wa kamera. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakufikishia Kishki TV. Kila sekunde, kila tukio, tunakufikishia kila kilicho muhimu kwa jicho la ukweli. Ndani ya Kishki TV, mtazamo mpya wa habari kwenye rada.